Nisamehe. Na vile nilikuwa nimepanga tutaenda honeymoon seriseri. If you still hung up over the wedding, you just move on. Najua ni mimi unataka kunipunish ndio nisipate dege. Lakini kwa nini nilifanya nini ndio unikasirikie hivi? Truly, you just amaze me. You really expected us to go on our honeymoon with you. But of course. Hata kitege ya mimi kuwa meidi wako ni sasa kusonesa. Pesa ya komiti ya pliwedi ni saa kura. Please, washa tu tufanya hii halusi, please. True, I am not having this discussion with you, okay? Nilijua tu utasema hivyo. Ndio maana nikakutafutia hata kasura. Hii, akunja kuogereze. Konja tu. Pastor Kedu. Pastor, sasa unaweza ingia, ingia. Okay. Thank you. Ah, hello. Hey, ha. Ah, juu dada eh? Hmm. Yes. Ah, wewe ndo nasikia umekataa baraka eh? Sure. Hmm? I do not care who your friend is. Can you get him out of my house? Hapana madam. Usikasirikie shiru hivyo, eh? Mimi na yeye ni chombo ya kueneza ujumbe. Amen. Ya kueneza ujumbe. Na ujumbe inasema ukikataa baraka itaendea huyo mtu mwingine. Huyo mwingine. Wasichana wanataka mabwana. Yes. Eh? Saa hii, hata iko, mwingine anaomba na kijaru, mwingine anaomba na kiwalalu, mwingine anaomba na kichinese, mwingine anaomba na kiislamabad. Hata kuna wale wa Instagram, wale wa porio, wanakaaga hifi, wanaobaga na kiksaksa, aksante mugu. Imagine, na kabila zingine mingi sana. Lakini sasa, baraka huwa ibembelezagi mutu. Ebu kwa jamu wabia asijalimbu aitikie balaka ya rhino ibupite. Please, wabia. Hata si lazima uolewe na rhino. Nini bebele? Relax, mana. Exactly. Relax. Mimi kwanza nasikiaga unafanyaga kazi ndani ya ndege. Nyi watu mnakuwa na pesa. Mingi sana. Sasa fanya hivi. Nataka ukuje kwa kanisa yangu. Upande mbe, upande mbegu. Alafu ukuje kwa hiyo kanisa. Hata pale kwa kwaya niko na vijana ma single boy wazuri wanaimbaga ma best very handsome. Niko sure huwezi kosa kukuira kamoja. Watakupenda kwanza vile ngozi yako ni ya dhao mimi. Wala this. Hautakosa hata moja. Wala this. Penda. Wewe. Hatukuitikia na hivyo. Nilikwambia ukunje hapa upoese hii moto. Na unakojolea na peto. Sivyo? Sio kio magereria ni moja ni. Toka. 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 Enda. Ara. Enda wewe. Toka uende. Toka. Sio tani ara. Next. Yes. Habari? Nzuri sana madam. Nzuri sana. Have a seat. Asante. Ero kamano. Call me Mama T. Oh. And you can please start by telling me your name and something brief about yourself. Mimi unajua kwa majina naitwa Silprosa Nyango na niko na watoto 14. 14. And do you come with any one of them at work? Madam, unajua mimi watoto wangu wajui mali nafanya kasi. Siwezi waleta kabisa. Unajua kasi ni kasi na nyumbani ni nyumbani. I believe you can clean and cook well. Yes. So what is the one good thing you can do in the kitchen? Unajua mimi kwa kawaida sita kudanganya. Sasile nimepika wana weka san moja kando ya kuonja. Unajua lazima uonje chakula kabla ndio ujue kama umepika vizuri ama hujapika vizuri. Finally, what's your best quality? Quality. Sile nilikuwa nimekwambia hapo mbeleni. Unajua mimi sisikilizanangi sana na bwana yangu. Sasa huwa nikikosana na yeye huwa nawatoroka wote na kimbilia mahali huwa nafanyia kazi. Sasa hapa nitakuwa na kaa 24/7. That will be all for now. Oh. But don't go far. Oh. Give me 1 hour. Hey. I finish interviewing the others. Hey. Then you will know
who got the job. Oh, haina sida. Erokamano. Asante sana, madam. Mimi najua yu kasi ni yangu. Hey! What are you? Control yourself. What do you want? Sasa wewe unakaa kwa nyumba na bibi yako anakufa na stress. Look, there's nothing more I can say or do, right? She won't listen to reason. Wewe ndio hujaji express enough, eh? Unafasa yu mununurio maflowers. Ama ununue sile kado salad, eh? Ama uita wale watu wa sauti so wamuibie ile wibo yao yenye napenda. Ukienda nitaria, ukibaki mimi naumia. Why am I even talking to you about this? Aki usikubali Vanessa ende tu hifo na fire mimi nimefight mkuwe pamoja. Hata kwa TV niliona Emiliano akiambia Rorita, I'll fight for Araf. Hata wewe. Shiro, go home. Ai, mimi niende huko nyumbani sio sienda sahi. Araf akikufia kwa nyumba polisi watasema mimi ni suspect. Hey, don't joke about stuff like that. Unafaa umuone. Haogei, haoni, hasiki, hata TV haagari. TV ndio inamwangalia. Eh, mimi wewe ukiendelea hivi tutamruhusu forever. Okay, fine. Look, I will come and see her later. Okay? Eh, bebe fanya hivyo. Can you just go home now and look after her? Lakini please, aki Rhino, usigifa. Na kwaja bebe hata una bahati sana, hautapeleka ngombe. Ule bwana wakwasa alisa kuperekea. Go home, Shiro. Sawa. Na utegeneza hiyo kitu yako ya beo imefuji. I tried calling you. I've already found someone. I thought we agreed that you, Leia, and I are going to do the interview together. But you and your sister, you are taking so long. But don't worry, I picked the right person. You will love her. I don't need to love her, Mom. I only need to approve of her. She's working for me, so I approve. You're my mom. I need to be convinced as well. So where is she? I tried calling her a while ago. There was no response. She's washing at the back there. Anyango! Madam! What are you doing here? Unafanya nini hapa? Oh my. Umatubasi kinji komonja. Do you at least udaganye hii testa ini? Siye basi at least uoke. Do you hewa iigie kwa mwiri? Hata mimi nimeshoka. Basi kama utaki kukura na utaki kuogea, si basi wende ukaoge. Hai, haunuki fisuli. Pia? Finally. Kalimbu. Vanessa? Yes, Sophia. Look, I want you to listen to me and don't say anything until I'm done talking. I don't care what type of insecurities you have. I mean, if any of them were true, I would have been long gone by now. Look, I know that it's you I want to be with. And I know you feel the same way. Vanessa, I would be a fool. Gonza. Look, Vanessa, I would be a fool to just let you walk away without fighting for you. Like, for us. It's okay, you don't have to explain anything. Mupaka umeogea! Whatever. Anyway, I'll admit, I was having a panic attack, and that's a decision I regretted immediately. Walked out of the door. Well, in that case. Honey, for the second time, could you marry me? Sure, relax. The wedding is still on, okay?
kwa pamoja eh kwa hivyo honeymoon ni seri seri tunaenda. Dear God, the one above, I know you're very busy attending to other significant matters, like healing the sick, or creating the next Halberry, Winston Churchill, or even Barack Obama. So I, Victor Volcano Mewedudiambo, the first of that name, a mere mortal before you, will not engross much of your time. However, please, allow me to bring the following to your attention. The new Range Rover Sports, new model, has just been released. iPhone 10 Plus Ultra Slim has just been released. And Beyonce, oh, please, allow Jay-Z to release her as well. I kindly ask you to bestow upon me the above three items in no particular order, priority or chronology. Amen. What are you doing here, Silprosa? Kumbo na banga mwoga ifi. I thought you resigned. Mimi? Bosi yangu. Hata Jos kujuangi. Yalio fenya sindeti. Mimi bado niko ndani, ndani, ndani wa oyu nyumba. Then can you get out? Out! Out of my bedroom! What are you doing here? I thought you'd be happy to see me. Bad luck to see the bride on the morning before the wedding. After all these years, Donovan is finally proposing. Wewe, ni nani? My name is Sasha. I'm here to speak to that woman who is getting married to Lino. I'm his ex, and you have a child together. I'm gonna look so hot at the altar. Your dress? Just right over there. This was a curtain! There's no way I'm wearing this! Why are you wearing a wedding dress? You wanted me to be covered from head to toe, no? Huh? Look, even the veil covers my face. Auntie Boss!